strong. Yes. And I came back on your way in Tanga and you get watch for Liverpool pressure. Yeah. Kama mwenye natangulia kufunga. Mm. Ah. Ndiyo sababu mambo itakuwa inaanza. Eh, bako nyora Afrika kumwa chama tigere timu ya Brentford chitekesa to chisekonde berenge tato na ibere asagia sana kurwa sensemo yokulio akura na mega gane re Matias Jensen na gochaka gali na mbwemu ago chabya kimana mna gane akura ni mega gali butikura besa tasama kongone re Rico Henry rente cruzen tambe gali gochinche wing na bekomere sana sama kongone tema kongone cruz rakino facil fanda ya kurusi gali agata piga potre apote ago chaka ago sukuma kwenda center bra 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 gani badu tiduchi ago chari Rico Henry Henry chenge tangani ya kabere ya gata toiro ni mega Ene timu ya Brentford the peace ko wanja baka ko sore na tered siga virtual vande ja ko be karu mote ke koro takwanda si chinga ke che che sentare mari kadia maya ya andeteira e Anthony Teira go te banga kadia maya e jor kadia se virtual vande ke mapema sano mo captain virtual vande ke ko rarone re e captain e squeezy huyo alisha ai ni jina timu mbaki. Eh, hakuna kitu. Hakuna kitu hapa. No Nathan ake abu yeta atambe sana nowadays. Mm. Na hapa ni jina tu. Anasuasua sana. Chika kie checho inseye chite kainyo moja matikarali Brentford kwa nyora chifriki kwa makasori. Namba ikumina isano muruke nere Frank Onyenga Onyeka. Raka kangano mugu siti metinga bifo numali. Leteli gandhi kwa wali mugu siboli. Onyeka. Yeah. Eni yoka ya vile onyenka. Ebe en. Wale wocha kwa kurugali kia mabundu. Yes. Ivan Tony. Umakasori mbiya sana baite wei. Yani. Chelsea. Yani Chelsea. Waka Ivan Tony ya achakile kumuligire li. Vaigule nga pia zingu watu na wele wera kwa toke Messi. Achakile kumuligire li. Acha wanunue nunue. Messi kwa nilomu be. Ya. Yani. To expect your mentor yande aliga hatigari tari. Yes. One minute nga ikero kwa ita ine new players. Mbara wato. Wato. Lakini watachiria. So far ata kuna mtu wanasema wanachiria. Watachiria watu wengi sana. Anga kerti nga next season. Squad week. Anye mbara kochi kubu watuka. Matokyo ni yale yale tu. Ni struggling. Diego chota vika sige kubara taga vabinyo. Nga yako kochi vabinyo. Ako matikira Curtis Jones. Chenge tangari. Yakabere yagatate yakane guanchana. Matikire nere Anderson. Ago chagabya kimu wacho matikare Robertson ande Robertson mota kobe kunse hike ago tabigu meche sa visivyo na mbabira se timu yeyo wacho matikare ane ya Brentford na mragani chite kaisana na mwacho matikare chise konde merange tatu vabinya kwa iwe koro te kiororo sana ago tabigu atutaki masiara sante sana oboito mwacho matikare no wakilipet kwelike na kilipet raisi sana atumereta kilipet kuchase number 29163 Kamereta kiripeti kuchase 29163 kusunu tuwara katururu. Yes sir. Tuwara kadude. Kwa ndagali ya soko dayo. Yes. Mato star 663. Hashu mwacho matikarali. Unyaruka wago kwelikia. Amuna kiripeti. Ime ya kiripeti nuoji odds. Chirege sara. Boosted. Chirechi nyinge chikona. Echi zero card. Na mkata ya mkata surge tengo nyonsi yale. Yes. Na mkata ya mkata surge tengo nyonsi yale chiku ulibere. Igo, offer, jichi, under, first half. Kole ngarende prediction ya unorochi. Yes. Vyonsi wakuma nyora ime ya kilipeti. Sante sana. Chitisha tinchire magongera. Yes. Tisha timare.